Mwingine akakuja akaniforce tena kulala na mimi. Ukiwa sasa nyumbani? Niko nyumbani na unajua hakuna gate. Sasa vile huyo tena akakuja akaniforce nikapata mimba ingine. Sasa kaingine nikakubwa sasa. Aliniforce nikalala na yeye. Alafu nikapata mimba ingine. Nikapata tena nikaitana tena nipelekwa hosi. Sasa kukuja hapa sasa huku niko mwingine akakuja tena. Mwingine amekuja waka katoto sasa kako shule kako baby class. Amekuja ameambia watoto walale waingie rungu ya kitanda. Akanishikia kisu hivi. Hakukuwa gate. Vile alinishika akalala na mimi alikuwa amenifunika na vitambaa. Oh Jesus. Oh God. Jesus. Mahali sasa anaishi hapa mnaona tuko si kwake, ni plot ya mtu na anaweza tolewa anytime. Na enyewe hata vile mnaona anaishi si ati anaishi maisha mazuri. Kwa mfano vile nimeingia asubuhi nimepata nyumba imejaa maji. Na venye mmemuona hata saa hii nguo zenye amevalia ziko wet kwa sababu zilinyeshewa, malazi yake pia imenyeshewa. Ukimwangalia hata vile yako hata vile watoto wanaishi hawaishi maisha mazuri kabisa kabisa. Every time Nancy Wambui looks at her children, she is forced to remember the series of horrific events that led to her pregnancies. On today's episode of My Story, we've come all the way to Kimbo Ruiru to talk to her on how she got pregnant through rape. My name is Anya Thira, and this is Wambui's story. Majina yangu ni Wambui, Mama Mapita. Nimefurahia kuwaona hata mimi, mbarikiwa na Yesu. Alafu mimi kuzaliwa nimezaliwa Ngarwa. Huko saidia Ngarwa Dhofiri. Alafu ni kutoka huko nikakuja Nairobi. Bila nilikuja Nairobi tukakuja na my mom. Haya akatafuta kazi ya waria, akaandikwa waria na waria. Sasa bado nilitoka huko nikiwa mdogo kabisa. Sasa vile tulikuja na yeye baka na huku Nairobi phase 2 tukakaa. Vile tukakaa aligonjeka ugonjwa ya typhoid. Sasa akazidiwa na ugonjwa. Bado mimi na struggle, tuna struggle mam hatuna kitu ya kukula, tuko hivyo. Haya miguu niko na shida ya mguu bado. Shida gani ya mguu? Polio. Sasa vile tulikaa hivyo na kustruggle, mimi nikaona mama amezidiwa sana, amewacha kuandikwa na waria, amezidiwa kabisa. Akakuja nyumbani. Vile alikuja nyumbani tukakaa, mimi nikaona mama sasa tutakaa na hii shida. Mimi naenda uko Tao. Nikaenda Tao. Vile nikaenda Tao wakati wa Moi hiyo wakati. Mimi nikaenda. Mimi hata sijui ni na wapi, hata sijui Tao ni wapi. Nikaenda. Vile nilienda nikaenda hapo Nyamakema. Nikakaa hapo kwa wale wajiwezi. Sina pa kulala, ujue sina.
na sijui sasa kumekuwa usiku, sijui nitalala wapi. Yeah. Nikachukua kabakuli, nikanunua hapo kabakuli kanatoka mbao. Nikaomba, nikakaa hapo chini, nikaambia saidia, mtabarikiwa na Yesu. Hiyo hata mama unajua ajui pali nimeenda, nimetoka tu. Umetoka nyumbani sasa uko pale Nyamakema. Nimetoka hapo, niko hapo. Nikaomba. Mungu tu alikuwa ananisikilia huruma. Haya, juu nyumba tulikuwa ni ya kukondesha. Unaona? Sasa niko hapo. Ninarushiwa kabakuli kamejaa. Tulikuwa nyumba inakondeshwa 3,000. Sasa ninaenda hapo hivyo. Nalala kwa street na machokora. Ujue? Hiyo ni shida ingine mbaya. Na wakati huo ulikuwa na miaka ngapi Wamboi? Miaka nilikuwa na miaka hapo 20 juu nilitoka huko ushago na miaka 10 na miaka 10. Unaona? Sasa niko kadogo. Sasa sina pa kulala. Haya, niko hapo street hapo sasa Nyamakema. Haya, nikasema chokora mwingine kama siku tuenda kuonesha pale unaweza lala kwa soja. Akanipeleka. Tukakaa hapo na watchman. Nimetandika gunia sasa. Nimepewa kashuka. Nilipewa kashuka na mama tu nijifunike. Ako ndio nitajifunika usiku. Nikajifunika, ni vile nilijifunika kukakuwa usiku. Sasa machokoro alijua huyu akakaantika kanakaanga hapa. Sasa hapa usiku nilipatana na machokora. Walikuwa wananilazimisha mimi nilale nao. Na kia nguvu. Sasa vile tulikuwa tunang'ang'ana, hii siku ingine wakaniwekea wanted. Si wakaniumiza. Sasa mimi na nikaambia soja alikuwa amelala. Unajua sasa hiyo hata hailewi. Sasa soja ameshalala. Tuko hapo tu na machokora. Walirusha tu akiwa wengi, wakanikaribia na wakanirushia chupa ikaniumiza. Walikuwa wangapi? 3. Na walilala na wewe? Sasa sikuweza vile niliumia, nikarudi home. Baka nyumbani. Mam na yeye ni mgonjwa. Vile mama aligonjeka, tulikaa na yeye hadi sasa akaaga dunia. Alienda hiyo Kenyatta, alikuwa akalazwa Kenyatta. Vile ndalazwa Kenyatta, baka wa leo sisi tukakuja na huku na watu wetu wakakuwa hawana uwezo. Nikajikalisha na huku Leri. Vile nilijikalisha, hawa wanaume kazi yao ni kulala na mimi kia nguvu. Wanaume wagani hao? Wanaume wagani hao? Wale walikuwa wananiona juu. Unajua pale nilikuwa naishi hakukuwa na gate. Sasa mwanaume ananiona niwekea wanted, yani vile mtu mwanaume anaweza fikiria alafu usiku akukujie. Sasa hivyo, sasa mimi niko na watoto 3 na wote hao wanaume walilala na mimi kunirape. Na nataka tuongee kuhusu mara ya kwanza sasa wewe mwanaume kujilazimisha kulala na wewe. Ilikuwa vipi? Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa nyumba. Sasa mwanaume alikuja usiku kabisa. Sasa alilala na mimi, nikamwambia sasa ni nini unanifanyia, unataka aje? Wewe ukubali vile ninakwambia juu nitakuumiza ukikataa kulala na mimi. Sasa unaona ilibidi nilale na mtoto wa kwanza, nikapata mimba, akaniondokea nikustruggle. Sina kitu ya kukula, napi sina. Nilikuwa nachukua nguo ile nimevaa na mtengeneza. Nimepitia mambo mangumu sana. Sasa
kutoka hapo ni kusaidiwa kukuja hapa tena tena nikakuja na huku tena wakafanya tu hivyo. Sasa ilikuwa hivi, mimi nilikuwa naita maneiba, mtu ako karibu. Juu uchungu imenishika. Sasa si nitaita ule mtu ako karibu anipeleke hosi. Sasa nilipelekwa hosi hapa Ruiru. Bila nilikuwa hapa Ruiru sasa si nimelala hosi juu ya mtoto. Nikukuja sina kitu inaweza kula. Ni kwanza ni mtoto wa kwanza. Sina kitu ya kukula. Sasa majirani ndio walikuwa wanasikia huruma, kile wako nayo wananipea. Nikakaa. Mwingine akakuja akaniforce tena kulala na mimi. Ukiwa sasa nyumbani? Niko nyumbani na unajua hakuna gate. Sasa vile huyo tena akakuja akaniforce nikapata mimba ingine. Sasa akaingine nikakubwa sasa. Aliniforce nikalala na yeye. Alafu nikapata mimba ingine. Nikapata tena nikaitana tena nipelekwa hosi. Sasa kukuja hapa sasa huku niko. Mwingine akakuja tena. Mwingine amekuja waka katoto sasa kako shule kako baby class. Amekuja ameambia watoto walale waingie rungu ya kitanda. Akanishikia kisu hivi. Hakukuwa gate. Vile alinishika akalala na mimi, alikuwa amenifunika na vitambaa. Oh Jesus. Oh God. Jesus. Alinishika akafaa alafu akalala na mimi. Alafu watoto tu wako hapo kwa nini? Kwa kitanda. Alafu akanifanyia vile alinifanyia, akaenda, alikuwa amevaa mask. Alafu alafu mimi nikapata mimba. Alafu nikalea watoto, ikabidi mimba zile nimepata nilikuwa na bleed. Sasa unaona hiyo shida ya kubleed. Nilikuwa na bleed sana, damu inamwagika. Nikaenda Ruiru. Wakaniambia ati wetulia, usifanye kazi yoyote juu ukifanya kazi yote ngumu mtoto atatoka. Sasa watoto wao nimepitia mambo magumu. Ninaomba Yesu nisaidie tu. Nimestruggle sana. Nimekaa maisha ya shida sana. Yesu tenda jambo. Nakuhitaji katika maisha yangu. Kuja huku sasa ndio mimi huyu nikapewa nyumba. Na mwenye hapa akanipea nilee watoto. Akaniambia vile utapata pali pako nitakutoa kwa hii, nitatoka hapa. Sasa ninaambia tu Mungu atende jambo juu sasa watoto wanaanza kukua wakubwa. Akinifukuza hapa nitaenda wapi? Yesu tenda jambo. Oh my God. Ninaambia Mungu anisaidie tu. Mkuzwa na Mungu munisaidie. Juu imili yangu imejanisiwa na watu wengi sana, hata ni vile sikupata ugonjwa. Sasa Mungu tu atende jambo.
Wambui, nataka tuongee kuhusu watoto wako. Hebu niambie kuwahusu. Sasa huyo mwingine anaitwa Peter na anaenda iti ako 7, anaenda 8. Huyo mwingine ako 4. Huyo mwingine ako baby class. Sikuwa nataka kuwaona tu, hata haka nilipata, nilikuwa nataka kuachia daktari, ni kuona maisha ni ngumu, au ni watoto 3. Hata kupata chakula ni shida, hiyo mavazi. Alafu watu wetu hawana uwezo. Mama yangu alipasi. Sasa ni hapa na Mungu. Huyo Mungu aliniweka uhai na Mungu akanipea watoto kupitia vile nilipitia. Akanipea watoto. Nataka acheze kama yeye. Anisaidie maisha yangu iwe maisha mazuri, ya raha. Na ni nini ilikufanya usimwache mtoto hospitalini na daktari? Sasa daktari aliniambia huyu mtoto ni malaika wa Mungu, enda umlee, Mungu atakuwa analeta chakula, mavazi. Sasa ikabidi nimchukue. Na watu wakakuja, sasa watu wale waliguzwa na Mungu wakakuja wakaniambia nisitupe watoto, wakaniambia vile watawezeshwa na Mungu ndio watakuwa wananisaidia. Hawawezi, lakini vile watawezeshwa. Sasa ndio mimi huyu niko sasa, mnaniona. Naitwa Peter Maina. Peter Maina, uko class 7. Unataka kuwa nani ukigrow up? Chef. Chef. Kwa unapenda kupika? Unasaidianga mama kupika hapa, mbona ngoja kwa mkubwa ndio anze kupika? Saidianga mama kupika. What's your favorite food? Favorite food yako ni gani yenye unapenda kupika? Rice. Rice. Sawa. Sasa Peter, tumekuja hapa tujue zile shida zenye mnapitia wewe na mama na wenzako. Hebu niambie ni shida gani mnapitia huko home? Kama ya chakula, kama gas, na huko nyumba kwa kunanyesha. So kukinyesha maji inaingia kwa nyumba. What happens wakati maji inaingia kwa nyumba? Sina bidii. Tukiamka tunapanguza. Nani wanakujanga maybe kuwasaidia na waletea chakula? Rafiki sama ndio huwa anakuja kutusaidia na chakula. Na mama anafanyanga kazi gani? Mama ananga kazi. Na hawezi fanya kazi. Okay, now ile siku yenye mama alikuwa ametembea, kuna siku nyewezi walikuja na wakavunja mlango. Hebu tuelezee mlikuwa mnafanya nini wakati walikuja? Tulikuwa tumelala. Sasa juu mlango hicho ilikuwa na kishimo hivi tu, unaingisha mkono unafungua. Sasa alifungua tuambia si tuingie chini ya kitanda. Sasa sina brother yangu Jimmy, tukaingia chini ya kitanda. Sasa ndio sijui alimaliza ndio sijui kinafanya. Akafungua mlango na akaenda akawacha wazi. Okay, na Peter hapa nyumbani because na mama pia kuna venye akona shida ya mguu, unamsaidianga aje maybe ukitoka shule? Wanakuja na mchutea maji. Sasa zingine namsaidia kupika. Nini ingine? Kama anaosha vyombo namsaidia na nyumba. Asante. Hebu tuongee kuhusu vile watu wamekuwa wakikuja pamoja wanakusaidia. Maybe kidogo ama wengine wanalipa school fees. Tuelezee tuelezee vile watu wamekuwa wakisaidia. Huyo mgeni mumeona amekuja ni pastor. Anasoma Deliverance. Ananijua na akaguzwa na Mungu. Akachukua hiyo jukumu vile aliwezeshwa. Sasa hii mmeona ameingia, ameleta nguo za watoto. Alikuwa hata nimesikia akiuliza about kiatu.
alikuwa ananiuliza about kiatu juu sasa unaona siendangi mbali. Unaona siwezi enda mbali, unaona sina kiatu. Sasa hata yeye ni kuguzwa tu na Mungu. Abarikiwe. Amen. Wambo, leo we ni mama watoto watatu, we ni mzazi, na kama mzazi kuna ile responsibility tuko nayo, si ndio? Hebu niambie, lakini sasa ulipata polio na sasa hizi hawezi tembea vizuri. Hebu niambie ni challenges gani unapitia kila siku? Ngumu sana. Juu sasa unaona kupanguza nyumba siwezi juu nisikia daktari aliniambia nisifanye kazi ngumu. Kujiwa hapa kwenda church, kama ni watu wa kanisa wananibeba wananipeleka kwa kanisa. Sasa si huyo rafiki yangu anaitwa Mary ndio amenisaidia huku kupanguza, ilikuwa kumejaa maji. Sasa ninaweza tu taka mtu ule ataguzwa na Mungu aguzwa na Mungu anunulie hiyo wheelchair, itanisaidia. Itakusaidia hata kwenda maybe meetings za watoto shuleni. Kwa shule sasa lazima nichukue pikipiki nipeleke, na hizo pesa sina. Sina. Sasa nikiwa na wheelchair nitaenda meeting nikiitwa na mwalimu. Na watoto wana perform aje shule? Si vibaya, si vibaya sana. Aka kaingine ni kerefu. Niwelevu, si wajinga. Na tukimalizia Wambo, unajua watoto wako siku moja watakuwa kubwa na watawatch hii story. Ungetaka kuambia nini? Ninaweza waambia wakae kwa Yesu. Yesu ndio mzuri, hawezi kupitishia hayo. Yesu ndio anaweza yote, na ndio Yesu ndio anatengeneza mtu awe mtu mzuri. Na wakae watengenezwa na Yesu na watakaa watoto wazuri. Siwezi taka wapitie ile mambo nimepitia. Na unawapenda na utazidi kuwapenda kabisa. Sawa. Okay. Kwa majina naitwa Mary Makao, mkazi wa Ruiru hapa Kimbo. Kwanza Wambo nilimjuana na yeye 2019. Ndio hapo nilikuja, siku moja nilikuwa napita tu hapa kwa barabara karibu na kwake, nikampata amekaa chini. In fact hata alikuwa analia. Sasa ndio nikajaribu kusimama nikamuongelesha. Nikamwambia sasa tuingie ndani ndio tuongee. Pale nilimuongelesha ndio alinipea mashida yake, ile mambo yote anapitia. Na kutoka hapo sasa ndio tulianza urafiki na nikaanza kumsupport. Na kwa hizo miaka ambazo umemjua na umekuwa interact na yeye, umeobserve amekuwa akipitia shida gani? Mahali sasa anaishi hapa mnaona tuko si kwake, ni plot ya mtu na anaweza tolewa anytime. Na enyewe hata vile mnaona anaishi si ati anaishi maisha mazuri. Kwa mfano vile nimeingia asubuhi nimepata nyumba imejaa maji. Na venye mmemuona hata saa hii nguo zenye amevalia ziko wet kwa sababu zilinyeshewa, malazi yake pia imenyeshewa. Ukimwangalia hata vile yako, hata vile watoto wanaishi, hawaishi maisha mazuri kabisa kabisa. Kwa mfano kama hii nyumba, kuna mama mmoja rafiki yetu anaitwa Jane. Ndiye alinjitolea akakuja akanunua mabati, akamjengea, akamfanyia kila kitu, akamletea hizi viti. Yani in fact hata ni kama ni yeye amefanya ile percentage kubwa kusupport Wambui. Na before that, hii nyumba ilikuwa inakaa vipi? Hii nyumba ilikuwa tu room kamoja, hako unaona hapo hivyo. Na ndio unaona kananyesha zaidi na ndio hapo wanalalanga. Bado ilikuwa tu nyumba ya mabati? Ilikuwa tu nyumba ya mabati. Na haikuwa imenini mabati kila pahali, ilikuwa na mianya. Na watoto wake ambao wakikuja hapa wanaishi maisha aina gani? Wanapata chakula kila siku ama ni kurely on well wishers? Huwa wanarely on well wishers. Hata mara nyingine unasikia mtoto amesema hawanjakupata breakfast. Saa nyingine hata jioni unasikia mtoto hawanjakula supper. Mary, history ya Wambui, it's very very sad. Na anahitaji usaidizi. Ungeappeal aje to Kenyans?
mi ningeomba Mkenya yote mwenye amenguzwa na historia ya Wambui amsupport tu mahali angeweza. Kwa mfano kama kuna mtu anaweza jitolea, wamtafutie hata kama ni plot, ajenge kanyumba mahali anaweza ishi na watoto wake akiwa comfortable. Mahali hata kuja kusema ati amefukuzwa si kwake. Okay. Hapo angekuwa amemsaidia sana. Aya, na watu wakitaka kukupata wewe watakupata kivipi? Watu wanaweza nipata kwa namba yangu ya simu 0727 372 570. Okay. Aya, asante, tumeshukuru. Hata mimi nimeshukuru na nimeshukuru sana watu wa Tuko kwa ile support mmekuwa mkipea Wakenya. Mungu aendelee kuwabariki. Okay. Shukran. Nataka Wakenya wanisaidie vile watawezeshwa na Mungu. Juu hawawezi wakiwa alone, lazima Yesu wapitie. Waguzwe tu na Mungu. Kama hata ni kunijengea, wanijengee vile watawezeshwa. Okay, sawa. Asante sana. Na tumeshukuru sana umetukubali tukakuja hapa nyumbani kwako. Na hata before tumalize, watu wakitaka kukusaidia wanaweza kupata wapi? Namba ya simu? Kona na simu, lakini namba sijashika kwa kichwa, lakini nitakupatia namba. Haya kabisa. Barikiwa na Yesu. Asante sana. Na muongezewe maisha marefu. Hata mimi nimeshukuru sana na hata pia uongezewe maisha marefu wewe na familia yako, si ndio? Kweli. Asante sana. Mpewe ile ikugate ya thubire tafuthaga muheo ni Ngai. Ni kawega kare mweka gikaro giki ona wa Kenya marathimo ni Ngai. Magikondo wothe marathimo muno. Sisi tumeshukuru sana. Barikiwa. Na namba yako hata kama haujashika tutapatiana tu, kuna mahali tutaiweka kila mtu ataona. Na pia tutapin the comment, so mtu yote ambaye ataka kuja kukusaidia atapata contact yako. Usikuwe na wasiwasi. Pia nao tumepitia abuse na kuna ile uchungu, tukipata pia counselor akuguide, akucounsel, itakuwa muhimu sana, si ndio? Shukran sana. Tumefurahi sana kukuja hapa na tutashikana na Wakenya sababu hii Kenya ni kushikiliana, si ndio? Na kusaidia mtu na kwa udogo na kwa ukubwa bila Mungu anakuwezesha, si ndio? Asante sana. Haya. Mkienda mwenda na Yesu, barikiwe sana. Haya, asante. Thank you so much. Haya.